Mary, hello, ni kwa rafio. Haya, ya ushasikia. Niletoa mkola huku jana. Nimeletoa mkola huku na Jerry. Ona makete mono. Hey, guy. Sijawahi ona hivyo. Taka kuhuri na kidogo, wacha nikupigie. Nini unaniangalia hivyo wewe? Sasa unaniangalia, atasifai kwa nabia, antithako, nianchako nabia. It is your auntie, I'm telling. Umeniletea mkora huku jana. Huyo kijana umeniletea hapa dialaka aji. Dreadlocks zimeanguka huku hata afadhali zile za Kingston. Na anafuga kana brother kama mwanamke. Sasa hiyo kijana anakaa aji. Pete ameweka kwa mkono unashangaa huyu mtu anaombaka mgumu gani. Hizo pete ziko na manyoka na nini na nini. Sasa hiyo deal ilikuwa anakupeleka Valentine's. Sasa wewe mlikuwa mnapeana nini? Jadi unajua kuna mtu akikudanganya unaweza ona umedanganyika. Sasa huyu alikudanganya aje? Unajua guy. Sasa hiyo deal anakufanyaga unakuja nyumbani saa 7 usiku. Mtu atamjiheshimu.